Shingereza shama bukuni, shurumilo haruma manzish. Shashuka shurumilo haruma hayatirilio. Shingereza shama bukuni ushisoma o, gashi johu saidi haruma manzishi, shakashina uparuhu saidi ya ukana uyelewe izo wanru wambao. Hauka shurumilo haruma manzishi basi. Ngojona haruma iziyo, I want to go shopping. Nga manzo nende hoshindoni na hulezinu. Owenye ruho uko durungo heli yungwa jomba ukana, I wanna go shopping. Nga manzo nende hoshindoni na hulezinu. Haukango wako kani ili haruma ilu wa shingereza. Want to, ya lungwa ni verbu itoka uyonzi wamba ukana, wana. Mfano, I want to go out. Nga manzo nrohe, owenye ruho jomba ukana, I wanna go out. I want to go window shopping, nga manzo nende hoshindoni na oneza nyumeni. Ndi namna ujua na harumeshi yosoma, warumezi yosoma. Owenye ilo tomba ukana, I wanna go window shopping, nga manzo nende hoshindoni na oneza nyumeni. Bahungo tuishia, I wanna go window shopping. Bahungo jorambi, wanda harume dictionary nduwa tayo, wana. Kuna uparo iparisabu badika dictionary nku hama longu mani. Shinde shingereza shahu hayati. Kusomo holikoni, do you want to go? Yengo wanzo wende. Owenye luha mwajombo kana, do you wanna go? Do you wanna go? Yengo wanzo wende. How? Do you wanna go? Yengo wanzo wende. Kangwa rumzo rungo hambiri? Wanna go? Yengo wanzo wende. Kusomo shioni, harumo holikoni, what do you want to cook? Yengo wanzo pehindi. Owenye lo tomba ukana, what do you wanna cook? Yengu wanzo upehindi. Haukanga wakanya darumelu wa shingereza. What do you, owenye lo tomba ukana, what do you, what do you want to do? Yengu wanzo ufanye. Owenye lo tomba ukana, what do you wanna do? Yengu wanzo ufanye. What do you want to do today? Yengu wanzo ufanye. Lewende namna ujoso miso holiko di jona romezi yo, shaha romeze filmu. Owenye lo hakangwa rongua wa tomba ukana, what do you wanna do today? What do you wanna do today? Yengu wanzo ufanye leo, ambarishie. What do you wanna do today? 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 Ikahurumu heli, mba, besaula 50 cents. Kabana ukata 40 yao deno wenye luha. Haukaidi namna waku, wedi namna waku urongoa. What do you want to eat? Yengu wanzo ule hindi. What do you wanna eat? Yengu wanzo ule hindi. What do you want to see? Yengu wanzo uone hindi. What do you wanna see? Yengu wanzo uone hindi. Ikanga we mhutajifu ya ukana uyelewe uwenye luha. Soma yishingereza isho ikau bisho warumi yao. Uwangereza uko adorongo wa shingereza shambabukuni. Woshi rumi haruma manzish. Have a good day.